Hello, mambo. Acha. Mambo. Mzuri dereva, unaniambia nini sasa? Mezi kuambia kitu. Hii trip haishi, story zako ni mingi. Last week vile tulikuwa na wewe, tuliongea juu ya matabia madereva huwa nayo. Mukasema atuoshi vyombo, mukasema. Na watu wakani support sana, madereva mkona matabia yani. Hapana, kuna, hao ni watu wako na chuki. Wakatu chukia sana, wakasema ati tukiachwa peke yetu tunakunywanga maji na jack. Na tunairudisha kwa vyombo, safi. Ni ukweli, mimi si mimi nilisema hiyo. Yo bad, hiyo hapana, hiyo bad. Hiyo good, hiyo hapana. Leo nataka tuzungumzie nyinyi ma client tabia mnakuanga nazo. Sisi hatuna matabia mingi kazi. Ni sawa hatukosi mbili tatu. But za ma client sio mingi kama za madereva. Nini, you are always quick to remember things that matter to you and not things that matter to everyone. What? You will remember anniversary. Utakumbuka kuna ladies day. Utakumbuka si jina. How do you forget our anniversary? Like how do you forget? Unasahau yetu ukumbuke ya nani? Unakumbuka hizo zote madam client. Kitu unasahau ni kama unaumwa na kichwa ama haumwi. Ati leo naumwa na kichwa. Unasahau tunafaa kufanya mambo mengine. Kichwa inaumanga kama kila siku kutoka kazi kutoka kwa nyumba unasikia. Lakini anniversary is where you draw the line. Anniversary ni once a year bwana. Hapana, mko na matabia nyinyi kama ma client and taking advantage of us. Tuniaje sote ndio hivyo. Hata hauoni huyu mwanaume anapitia mangapi. Mwanaume amepitia mangumu lakini unataka mfanye anniversary. Mwanaume hana kakiru, inabidi umemkasirikia aende akope ndio akufanyishe anniversary. Hey birthday. Okay. Nyinyi mnakuletea handkerchief birthday, lakini wewe nikikuletea handbag unasema inakaa bila inataka. Na haujiulizi nimepitia mambo ya gani. Ah, dereva sikia. Haikuangi at gunpoint. Haujiwekewa gunpoint. Inakuwa worse than gunpoint. Mtu bila macho anakuangalia na unakasirikiwa. Unaingia kwenye unauliza kitu iko wapi? Angalia hapo. Sasa unashindwa. Unasikia ile tabia ya dereva anauliza kitu ikiwa tu hapo. Hapana. Akiambiwa angalia hapo inakuanga tu hapo. Hiyo umekasirika. Atie hataki. Alafu nakuuliza kuna kitu mbaya? Hapana. Simsemange kama kitu ni mbaya sema. Haja gani ukae umenikasirikia? Kuna kitu mbaya? Juu unajua kuna kitu mbaya. Hata wewe uone kuna kitu mbaya? Ai. Sasa mimi nimetoka mahali nimetoka na furaha kemkem. Sasa nikuulize unataka tufanyange nini? Kama sasa nilipe hii trip. Muelewe kama unaona? Unaona? Sasa hii trip unaenda ati unaniambia kuna ka discount mnapenda tu discount. Hata muangali. Na mkiingia kwa ndege mnaitishanga discount ama ni hapa utakuja kuitisha? Unaweza kuna ka discount. Nifanya tu ka discount. Nimekuwa nini? Na mki mnatutishia tenda pata mtu mwingine wa kutubeba. Karedo, kwani sisi hatuwezi pata client mwingine wa kubeba? Ni wewe nauliza hawa watu wako. Hatuwezi pata madereva tujiulize kwani hatuwezi pata client wengine wa kubeba. Well, tunashinda hapa. Trip haitakuwa the same. Utapata lakini depends trip itakuwa aje. Maybe itakuwa even better. Itakuwa mtaenda mkigombana kwa barabara. Ah, hiyo ni mzuri ile mnaongea kabisa unamwambia kwenda. Na kinyo anakuambia kwenda. Ukaiguaria anaongea vile kwenda. Hizo zinakuanga kemkem. Hizo zinaletanga nini? Maanja. Unaweza pata trip nyingine mmeenda mmenyamaziana kwa barabara. Hiyo ni sio kwanza awekelee migopa kwa dashboard na alale. Na alale. Leo ndio unaoga safari. Ni gear tu gear. Na hiyo bad hiyo. Hiyo good. Muna expect sisi tufanye kila kitu. Hiyo good. Hata kwa safari. Ati siwagalie, weka gear, siweke wiper. Hii radio inawashiwa wapi? Ni mimi tu nafanya kila kitu. Wewe, si unajua radio inawashiwa hapa. Washa radio na uweke sauti watu wanasikia kuna safari. dereva! Unaona mambo ya kama hivi tungefurahia sana ingekuwa hivyo. Lakini nyinyi mna expect hata chali, I mean huyu dereva anakuaga tu hata hajui machochoro. Ule nisaidia tujue chochoro. Kama hapa unaenda kunifinyiria, unataka kunifinyiria. Gari ni ya nani? Nimehaso hivi. Gari ni ya nani? Yangu sikatai. Mimi ndio nafaa nijue barabara ama mwenye gari. Sisemi hata. Sio unajua gari yako. Sisemi hata kujua barabara. Nimehaso hivi, alafu baadaye utasikia mtu akikwambia ati nilipie, si unishikie kasota. Ati nilipie kama kuna msana. Ati sasa utaanza kuniambia nilipie kuna nimeona ati kuna TTNT2. Ati nilipie. Alafu ni kinini yangu. Na pesa yenu always haikuangi karibu. Pesa yenu, pesa yangu iko chini. Dereva. Kadi yangu sijui imebloka. Kama ni TTNT2 nitakulipia.
Hiyo si ni any amount. TNT. Hiyo nitakulipia. Any amount ukutoka so kupanda. Bora si chini ya so. Enda kwa website njugush.ke. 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 Hiyo hata nitakulipia, hata nikulipia ya simu. Na watu nikulipia ya laptop. Juu inaenda pa device, ndio? Nikulipia kila mahali. Kila transaction ni pa device. So ukipata hiyo link inatumwa kwa simu yako. Ukipata hiyo link, you can only watch it on that device but forever. Yes. As many times as you want. Yeah, so ni mia kwenda juu. Lakini nikuulize dereva. Ukisikia kuna kitu unaweza ongeza, hiyo good. Tungekuwa tunaenda show ya real show. Ungenilipia VIP ama ungenilipia gani? Ile yenye Mungu angenisaidia. Unajua kajogosh, ningelipa ile Mungu ananisaidia, ningelipa hiyo. Kwani umeamua uingie wapi? So for now, waacha tuingie hapa, tununue. Nataka nikununulie link ndio uone hata mimi sio nyenje. Unadhani ni wewe unaweza ninunulia? Link hata juu ni 100. Kwa hivyo ni hapa mimi naenda kukutengeneza. Na ujigwe wewe. Unisikie na unisikie vizuri. Hiyo link ninunulia ya email. Si mtu anachagua mali email ama text. Unataka kutumia email ama text. Kwenye unataka kuonea. Exactly. Mimi unichagulia ya email 2 na text 3 na uongeza email nyingine moja. Hiyo ni 600. Hiyo ni sawa. 100. So ikiwa hivyo mimi nitafurahia. Unaona sasa mimi leo nataka nikutreat ndio tuache kuzoeana. Juu unaonaga nikaa sijiwezi. Si ati hatujiwezi. Ni vile saa zingine mambo inakuwa. Sasa si ati ungeambia client akujeka ame dress up. Ati unasema sasa unanitreat nikikaa aje? Siko online. Sasa ni virtual. Monday 10 a.m. Nilikuwa nafikiria ni sahihi. Hiyo show inakuja Monday 10 a.m. na ni virtual. So hakuna dress code. Unaonea mahali popote ulipo. Mtu akijisikia ukiwa maji kuna watu wa Mayolo pia wanaiona. Anyone. Lakini vile tumesema safari tujumuike sisi wote. Kama ni wewe ikibamba sana wapi duru wewe. Hiyo itafanya watu wakuje. Ni duru ambayo itafanya watu wasikuje. Duru ambayo ukitoka nje. Watu wanasema kuna aina za duru. Kuna aina za duru. Aya. Kuna duru watu wanakuja. Hiyo ni yawezi na watu wanapigana. Kuna duru ingine watu wanapigana lakini ni duru ambayo hauwezi karibia pale. Sababu ukikaribia pale hata wewe hapana. Na ni duru. Ni duru ambayo imekubalika. Hebu kwanza nikuchukulia link na kuchukulia link jugush.ke. Waje nikuchukulie saa hii. Unajua unajifanya hapo jugush.ke. Na nikuulize. Unasema hiyo sasa mtu akilipa hiyo link itakuwa YouTube hataonea haitakuja YouTube. Iko kwa website ya Jugush. Kwa hivyo hakuna hiyo video YouTube. Na mtu anaweza hataona TTNT1 kwa website. Kwa website. Yeah. Website iko pale inaitwa jugush.ke. Ni jugush.do. .ke. Jugush.ke. Yes. Mtu anaona inakaa hivyo. So unakuja hapa kwa get link. Iko hapo. Unabonyeza ukibofia inakuuliza ni M-Pesa kana PayPal. Kuna watu wa M-Pesa unabonyeza 100. Tuko pamoja. 100 inakuleta hapa. So hapa unaweza weka namba yako ile unalipa nayo kwa simu. Tuko pamoja. Na hapa chini ama namba tu yako ile unatumia, hapa chini utaona receive link. Hapo ndio sasa mambo yote iko. Unaweza chagua SMS ama email. Hii ukichagua SMS hiyo link itatumwa kwa hiyo simu. Yenye namba yake utaweka hapo chini. Unaona hapo chini ya hiyo nini kuna namba hapo. Hiyo hapo ndio itatumwa. So unaweza hata nunulia mtu, umwekee namba yake hapo yeye ndiye atatumiwa link. Tuko pamoja? Kama ni email unaweza nunulia mtu umwekee email yake hapo chini. Alafu sasa you proceed unafinya hapo ya M-Pesa. Wacha tuongeze namba. Kama utaki kuongezea kitu unafinya tu pay. Ukiweka amount yote iko plus 100. So there is already existing 100 bob. Sasa ukijaza part totte. Sasa hapa ndio unacheza kama wewe. Ia green ikiwa hivi already ishakatwa. 100 ishakatwa. Already 100 ishakatwa. Sasa hiyo nimetumia namba tu ya mtu si ati wataipata. It's for purposes of showing them. Inaingia hivyo receive via SMS. Na dereva kuna story. Alafu ikiingia hivyo zinaisha. Itazunguka alafu italeta pop up ya M-Pesa. Sasa weka bofia itakwambia do you want to pay 200 to Jogosh Creatives Limited. Weka pokea link mahali popote ulipo na safari lazima iendwe. Huo ndio mwito. Tunasema ya kwamba mwito wa leo safari lazima iendwe. Huo ndio mwito wetu. Nunua link na safari lazima iendwe. Kuri hata ukiuma kichwa bila iko sasa nitasema sitafanya kazi client juu ya kichwa safari lazima iende.